Lakini sikilizeni wapenzi wa mtume mlioko hapa. Kini la kusikitisha kupatikane watu ambao wadai wao ni wapenzi wa mtume Muhammad. Sikilizeni wanavyozungumza haya maneno hawa watu. Assalamu alayka, amani juu yako Muhammad. Ya mahiya dhunubi, ewe mwenye kufutia watu madhambi. Ni hapo tu, hapana. Assalamu alayka, amani juu yako Muhammad. Ya jali yal kurubi, ewe mwenye kuondosha matatizo ya watu. Muhammad aondosha matatizo ya watu, kisha nyinyi mnadai mnampenda Muhammad. Iqra qawla Allah ta'ala, amman yujibu almudtarra idha da'a. Nani anayemjibisha mwenye matatizo anapoombwa? Wa yakshifu su'a, na nani anayeondosha matatizo? Qur'ani imetangaza wazi, alhamdulillah, anayeondosha matatizo huwa Allah wa laysa Muhammad. Sikufungua barzanji? Tuangalie hizi kalimati ziko hakuna. Yasema walaulahu lau si Muhammad. Maneno ya kufru haya, walaulahu lau si Muhammad. Ma kana alkhalilu wa Adamu, asingekuwa Ibrahimu wala Adam. Wa Musa, wala Musa asingekuweko. Wa Isa, wala Isa asingekuweko. Bal wa mulku Suleimanu, hata ufalme wa Suleimanu usingekuweko lau si wewe Muhammad. Sema anta lirrusuli khitamun, anta lilmaula shakurun, abduka almiskinu yarju fadlaka aljamma alghafiru fika ya Muhammad. Kwako wewe Muhammad, kad ahsantu dhanni, dhana zangu nimezifanya nzuri kwako. Ya bashiru ya nadhir, ewe bashir, ewe nadhir. Bashir nadhir ni mtume Muhammad. Wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Kwa hiyo tunamwambia mtume Muhammad, dhana zetu kwako zimekuwa mzuri, ewe bashiri, ewe nadhiri. Tunataka nini? Faaghithni wa ajirni. Subhanallah. Tupe msaada Muhammad na utuokoe. Amujiru mina sa'iri, ewe mwenye kuokoa watu na moto. Kul man bi yadihi malakutu kulli shay. Muhammad waulize, nani ambaye ufalme wa kila kitu uko mikononi mwake? Wa huwa yujiru wala yujaru alayhi, na yeye ndiye mwenye kulinda, wala hakilindi chochote kinyume na yeye. Hawezi yoyote kumuondosha yoyote, na kumpinga yoyote, na kumsaidia yoyote. Na adhabu ya Mwenyezi Mungu ikiwa tayari ashaandikiwa, yeye wa wapi? Yeye wa adhabu.